Assalamu alaikum. Habari za wapi wana? Habari za hapo. Naona upo upo tu. Wewe je? Vipi maendeleo hapo? Shwari, gurio safi? Sasa nimekufuata hapa tuangalie gurio. Na nijue kabisa umuhimu wa gurio kwa hapa Kingale. Leteni mali. Nini matarajio yake? Tutegemea tupate mali kutoka nje. Je, gurio limeanza lini? Limeanza leo hii. Sawa. Je, hao watu ambao wanakuja na bidhaa zao ni wakulima? Sehemu tofauti au wakulima tu? Kingale na sehemu gani zingine? Ayoli, Tambori. Sawa, asante bwana. Yusufu. Yeah. Asalamu alaykum bwana. Alaykum salaam. Kwema? Kwema. Habari za wapi? Habari za hapa tu. Naona umetulia bwana. Nilikuwa naangalia gurio hapa. Vipi kuhusu gurio hapa Kingale? Imepoa. Je, umelionaje gurio, linafaa vipi? Linafaa sana. Inafaa sana. Sawa. Je, unashughulika na biashara gani hapa? Na biashara kuuza machungwa. Haya, asante sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam bwana. Habari? Salama kabisa. Kwema kabisa. Aisee, tunashukuru Mungu bwana. Bwana, nimekufuata hapa nijue kuhusu ile gulio la hapa ni vipi? Kweli gulio sio baya sana. Nini matarajio ya ile gulio? Gulio kwa baadaye, gulio linavyoanza hivi baadaye litakuwa nzuri sana. Na watu watanufaika sana kutokana na vitu vyao watavileta hapa. Sawa. Vizuri sana. Nashukuru sana. Je, tukiangalia kwamba ni wananchi wa wapi wengine ambao wamefikia hapa katika ni baadhi wengine baada hawajapata taarifa hizo. Wakishapata taarifa vijiji vingine basi kutakuwa kumechangamka zaidi. Sawa. Je, unafanya biashara gani kwa hapa? Biashara ndio hizo ndogo tu. Asante sana ba. Nashukuru ba. Jina lako unaitwa nani? Kama kawaida unavyoelewa. Asante sana. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Kwema? Kwema kabisa. Habari za wapi? Habari za hapa Kingale. Jina lako unaitwa nani? Naitwa Mameli H. Unaishi wapi? Kingale wapi? Naishi Kingale madukani. Sasa tukiangalia hapa, umeonaje umuhimu wa gurio kufanyika Kingale? Umuhimu wa gurio bwana, umeleta maendeleo makubwa. Nini matarajio ya hili gurio? Matarajio ya mji kupanuka. Vizuri sana. Je, unashughulika na biashara gani? Nashughulika na kuuza vitunguu. Je, unaweza kunieleza kwa ufupi kidogo?